kwa jina la mungu baba mwana na roho mtakatifu mungu mkubwa wa mapendo baba mtakatifu na baba mwenye uwezo yote baba wasifa, wa sifa na anayetimiza maneno makubwa baba wa bwana wetu yesu kristo na baba wetu mwa isiku ya kazi tano takatifu tunatamani kupigia aksenti kubwa inayoondokea chini ya nafsi yetu kwa kazi msada na makingo ya malaika yako kati ya tabu zetu za nyakati izi na tena kubwa maana wewe okutwachilia mara tena unakuja kwetu kwa njia ya video hii uji tukiuze kati yetu tokea nyumba zetu tunaweza mara tena kubaki wenye kuambatana na altari ya bwana na kondokea nyumba zetu tunaweza te na kuishi mapendo yako katika utatu takatifu mungu ni kwa unyenyekevu tunasimama mbele yako tunakuelezea utupati utupatiyaki kupitia damu ya yesu utujali enema na utukubali arate na mbele yako urusu mwa mwai siku ya tano takatifu tupate ote kunyanyua macho yetu tena kwake yesu aliyefunga toleo ya maisha yake kwa ajili ya watu wote nasi tunashukrani kwa hiyo shukrani kwa neno ambayo utatamani kutupatia siku ya leo na neno hii isaidiye kwa kukomaa katika maisha yetu ya imani na yayo iturusu kwa kwendelea na hatua ya hakiko kwenye kuwa ukomo wa imani yetu tunatamani kukwabudu tunatamani kukusifia tunatamani tena kupigia aksanti kwa yote ambayo unatimiza kwa jili yetu yenye hatuwezi kufamia na tunatamani kufungwa mioyo zetu kwako na kuelezea baba aksanti kwa kuongoza kazi yote toka mwanzo mpaka mwisho wa ibada hii aksanti baba mwema wa mbingu kwa kusaidia tena na kwa kutuliza mateso ya wenye kupigwa na vilio baba mwenye wezo yote tunaombea nchi tunaombea wakaji wote duniani mzima kati ya hizi ya afia duniani mzima tunaombea kanisa tunakulilia baba kama unaweza tena kutupatia nafasi hii ya kurudi nyumbani mwako takatifu na vikundi vya ibada takatifu kwa kukutukuza kukushangilia tena pamoja mungu wa mapendo na wawema utuunge kwa mtume wetu mkuu ututimizie mengi na mazuri utukubali mujina la yesu mwana wako amen wapendwa wangu katika kristu na kwa ibada takatifu hii ya siku ya mungu ya kazi tano takatifu ninawatakia tokea nyumbani zenu baraka ya upeke inayoambatana na siku hii ya sherehe ndani ya kanisa na ninawasomea neno katika enjili kulingana na yoane sura yake ya kumi na mistari ya kumi na saba mpaka kumi na mnane baba ananipenda maana ninatoa maisha yangu kwa kuichukua hakuna mtu anaye ninyanganyayo lakini ninaitoa peke yangu nina uwezo ya kuitoa na nina uwezo ya kuutoa na hiyo ni agizo niliyoipokea na baba wangu nasasaevi tosiki ye usomi wa randiko katika enjili kolingana na marko kosura yake ya kumi Kondokea tano wa makumi mbili na mbili mpaka ko mostari wa makumi tato na tisaaola yake mufupa wa kichwa wakamupa vinyo iliyotia manemane lakini yeye akuipokea wakamusulubisha wakangawa mavazi yake wakiapia kura kila mtu atwaye nini ilikuwa saa tatu nao walimusulubisha maandiko ya mastaki yake yaliandikwa juu mfalme wa wayuda pamoja naye wakasulubisha wanyangani wawili mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto basi andiko likatimizwa linalosema alihesabiwa pamoja na, na wenye kuwasi nao waliopita walimutukana wakatingizisha vichwa vyao wakisema A, yeye mwenye kuvunja ekalu na kulijenga katika siku tatu ujiokoe wewe mwenyewe ushuke musalabani vile wakubwa wa, wa makuwani wakamuziaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakasema aliokoa wengine awezi kujiokoa yeye mwenyewe kristo mfalme wa israeli ashuke sasa musalabani tupate kuona na kuwamini hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamutukana ilipokuwa saa sita giza lilikuwa juu ya nchi yote ata saa tisa na saa tisa yesu alipanza sauti kubwa eloi eloi lama shabaktani mana yake mungu wangu mungu wangu kwa nini umeniacha nao waliosimama pale walisema tazama anaita eliya na mmoja alikwenda mbio akajaza sifongo siki akiatia juu ya muti akamunwisha akisema acheni Tuone kama Elia atakuja Yesu akatowa sauti kubwa akatowa ro pazia la ekalu likapasuka vipande viwili toka juu ata chini yule akida aliyesimama mbele yake wakati alipoona alikata ro namna i, akasema akika mtu huyu alikuwa mwana wa mungu aksanti kwa moyo mzima wapenzi ndugu na dada wapenzi watumishi waliotiliwa katika utumishi ndani ya kanisa mara tena tuna nafasi ya kuzunguka altare yake bwana kupitia video hii ninawatakia wote shere nzuri tokea nyumbani zenu na shere ii ya kidini ambayo tunashangilia pamoja kazi tano takatifu na katikati ya maubiri yetu tutasemezea kuhusu toleola peke nali nayo faa milele la yesu lakini mkufata neno la siku na kuna maana ya kujuliza swali ifuatayo japo tunakuwa tunaishi nyakati ya mateso ya machungu na ya kifo cha bwana wetu yesu kristo ambayo tunakumbuka neno yayo imeondoshwa katika enjili kulingana na yohane lakini kwa upeke katika sura hii ya kumi na wanasemezea kuusu otuba wa yesu inayo tazamiya mchungaji mwema na kama munaweza tena kuisoma kwa utaratibu kwenu nyumbani nanyi mtaona mara moja kama mistari yetu ya kumi na saba na kumi na mnane yayo inaonekana kadiri inavunja kidogo mwenendo unaofaa wa utuba wa bwana wetu kadiri mchungaji mwema lakini yayo haiko ya kweli maana neno ya siku inabaki katika usiano na hotuba huyu ya mchungaji mwema kadiri inaweza kwa yayo ku mstari wake wa kumi na tano ya injili moja hii moja ya yohane na hakika kum sura yake ya kumi kadiri baba ananifamia nami namfamia baba na ninatoa uzima wangu kwa ajili ya kondoo zangu na tunabaki kweli pale katika mazingira yetu ya kusherekea kusha... siku ya leo tukichunga umoja kamili na otuba wa yesu kadiri mchungaji mwema na misemo mbili hii inaweza kuleta tatizo wakati yesu anasemeza kuhusu uwezo wake na wakati yesu anasemeza kuhusu umoja na kati ya wayuda na wao awaelewani tena wamoja na wengine na wanajitayarisha na wanatamani wanataka hata kumuua yule anayetoa uzima na tunaweza kuisoma tukichunga sura moja moja hii na enjili moja moja hii na wakati huu kumstari wake wa kumi na tisa na mstari wa makumi tatu na moja imeandikwa katika mstari wa kumi na tisa na kulikuwa tena kwa ajili ya misemo yake kutengana kati ya wayuda ni kwa ajili ya misemo yake kwa ajili ya misemo inayoambatana na uwezo na misemo inayoambatana na umoja kulikuwa kutengana na ku wa makumi tatu na moja na basi wayuda wakachukuwa tena mawe kwa kumpiga wanatamani kumuua bwana wanatamani kumuua yule anayetoa uzima na ujumbe kubwa ambayo tutatia kati ya maubiri yetu ni ifuatayo kwa mapendo kwa ajili ya mtu yesu anajambatana naye mpaka kukifo na ninawasi mpaka kukifo na kwa tendo hii anatimiza kwa mapenzi yake na kwa kutaka kwake mapenzi ya baba na sasa torudi kidogo katika usomi wa sehemu ya injili kulingana na marko ambayo mpenda wetu dada anaondokea kutusomea sasa hivi katika usomi huu tulifata sehemu ya mateso ya yesu na ya kusulubishwa kwake mpaka tumkumfuata dada wetu na handiko inatupatia tupati uga. na ni maneno inayotuvurusha mungu aksanti na tunafamia nasi mwisho yayo yesu atafufuka na tuditie sasa panafasi ya wale walioishi wakiona ya wale walikuwa washuhuda ya mateso hii na ya kusulubishwa na kila mmoja aliweza kutazamia maneno kwa namna yake na majibu iliachana kati ya kikundi fulani na kingine na kwenye wapinzani ama mahadui wa yesu na kwao ilikuwa kadiri ushindi walipata ushindi maana waliweza kumwondoa kati yao huyu mutu mwenye kuwa yesu na walikuwa na furaha kwa kufikia kifukuzio chao na mnaweza kukumbuka neno ya siku ya mungu iliyobaki siku ya mungu ya matawi kuingia kwa yesu katika yerusalema na kulikuwa watu wengi walikuwa wakimshangilia na siku hii wale watu wakukuwa tena kwa sehemu ya yesu na mahadui na wapinzani wake walikuwa wenye eri kwa kuona ya kama walifika mkuwachukua watu wengi kati ya wandugu wa kaka na wadada walikuwa sehemu yao na hata wanafunzi wake binafsi walimwachilia na kwa wapinzani wake na sisi tunamsulubisha tunamuua na pale tunafikia kifukuzio chetu na sasa maneno itakuwa gisi gani kwa ajili ya wafasi wake wao hawakufika mkuelewa maneno ilipitikana na walivurushwa ndani mwao wakati walikuwa wakiwatazamia wapinzani wa yesu walikuwa wakisemezeana tazameni uovu unafika mkupata ushindi na uovu unafika mkutawala uovu unafika mkupewa utawala maana awakuwa naelewa na ni yeye ni bwana ni yesu mwana wa mungu mwenye wezo yote na haiwezekani na asijitetee mwenyewe anajitoa na basi hata baba wake naye asije kwa kumsaidia asije kwa kumtia nguvu na kwa lote uovu unapata ushindi uovu unapata utawala na mwisho ya yote wapinzani wake walipata sheria juu yake na ni hii ilikuwa nia iliyokuwa ndani ya wafasi na gisi gani yesu anajibia peke yake kati ya mateso yake peke yake na kati ya kusulubishwa kwake na ni mfupi zaidi alisema imetimizwa yote imetimilika na tunaweza kuitazamia katika injili moja moja hii ya yohane na wakati huu kusura yake ya kumi na tisa na kusoma sehemu ya mstari wake wa makumi tatu yote imetimilika na haiko wapinzani wake ambao wanapata ushindi mahadui wake awafikie kifukuzio chao uovu ayayo aipate utawala lakini ni yesu ambaye anapata ushindi ni yeye anafikia kifukuzio chake na kifukuzio chake ni gani ni kutimiza mapenzi ya baba wake ya kwa mapenzi yake anaondokea mkutimiza anaondokea mukutenda mapenzi ya baba wake na basi ni abei daima kwa sisi kujiuliza ulizo ifuatayo basi ni nini mapenzi ya baba baba yeye alimtuma yesu ili yeye atuoneshe mapenzi pendo yake mapendo ya baba naye yesu apati makuonesha kwa watu wote na ni hiyo mapenzi na ni hiyo tena mapenzi ya baba anawapenda watu wote anatamani kuokoa watu wote yesu duniani ni jutu ya kutwelezea mimi niko pamoja nani duniani apa, nina ninagawanya mateso yenu duniani hapa yesu anatamani kuishi pamoja nasi anatwelezea nitateswa nitasikiliza machungu kadiri ninyi nitavumilia nitaishi yenye mtu anaishi kwa kila siku nitasikia njaa nitakuwa na kio nitatumbukizwa katika taabu nitaishi hali ya kuachiliwa ambayo mtu anaishi kila siku kukosewa haki kusalitiwa nitaishi maneno yote haya na yesu anakuja duniani hapa kadiri mtu na anaenda mbali akisema ninatenda mapenzi ya baba wangu kwa kutaka kwangu maana watu wamehalikwa kwa kufa na mimi nitakufa pia Yesu anajiambatanisha na mtu kufikia mpaka kumsalaba mpaka kwenye kifo na kwa bati mbaya wote tumetumbukizwa kati ya taabu ya nyakati hizi na magonjwa hii inayozuru dunia mzima eti kwa nafasi hapa kupata katika neno hii ya kazi tano takatifu chanzo cha kututia nguvu na faraja na ndani mwayo anatia mkazo na yeye anaiambatanisha na mtu kufikia mpaka kifo na anatimiza hivi kwa mapenzi yake mapenzi ya baba wake na tunaondokea kuisikiliza mapenzi ya baba anagawanya pamoja nasi mateso yetu yeye yupo pamoja nasi anaenda nasi mpaka kukifo dada wangu dugu yangu na mtumishi wa mungu na mtu wa mungu ndani ya kanisa sifamie mahali gani unapatikana umejificha nyumbani unabaki pe unatiliwa pembeni wala pa kitanda cha wagonjwa na tunajifamia vizuri zaidi nasifamie hata kama siku ya leo mulipata chakula ya kula na kama mulipata hata kini na najiuliza ulizo nyingi na kifo haikitakuja kwetu mpaka mjina ya coronavirus kifo kiko sa zingine kiliyo kimekwisha piga mbele ya milango yetu na kuna jama yenye kuwa katika vilio na hatufamie na kupata ujumbe inayoondokea katika shamba yote ya kazi lakini dada wangu na ndugu yangu mtu wa mungu yesu nakupitia njia ya video hii anakuja kwako na kwa ku, nafasi ya kazi tano takatifu hii yanakuelezea mimi nipo usilie tena ninagawanya mateso yako ninagawanya machungu yako nitakuwa pamoja nawe kufikia mpaka kukifo mpaka kukifo saa zingine naweza kutupatia oga na tukisema katika mipango hii nitafika mkufariki na usiregee lakini hata katika kifo yesu anatuelezea nitakuwa kila wakati pamoja nawe na tunaweza tena kupata faraja tukikumbuka misemo ya yeye mtume paulo aliowa tangazia wa roma katika barua yake roma kusura yake ya mnane naweza kuwasomea basi mstari wa makumi tatu na tano pia na mstari wa makumi tatu na tisa nani basi atatutenga na mapendo ya kristo itakuwa basi magomvi wala oga wala kusulubishwa wala njaa wala utupu wala hatari wala magonjwa Iki, inga, hata mauwezo hata ya juu hata ya chini hata kiumbe kingine chochote hakiwezi kututenga na mapendo ya mungu iliyoonekana ndani ya yesu kristo bwana wetu na hata kitu kimoja basi hata kimoja kiwezi kututenga na mapendo hii ni ye alikuwa kutushuhudia mapendo hii ya baba yesu akitimiza kwa kutaka kwake mapenzi ya baba eko apo yeye kila mara atakuwa kila mara pamoja nasi na kuna hatari tupate kujelezea basi uyu mungu mwenye kuwa na mapendo mnaona na gisi gani anamutia mwana wake momustari watumwa maana ana muhukumu anamuomba mwana atimize mapenzi yake apana yesu peke yake anaikaza ni kwa mapenzi yangu ni kwa kutaka kwake alitimiza anatenda mapenzi ya baba wake maana yeye na baba weko katika umoja mana yake yenye baba anapenda ni yenye yesu anapenda na yenye baba anatamani ni yenye hakika yesu anatamani pia mapendo ya baba nayo na pia ni mapendo ya yesu na ndiyo mana baba alimtuma mjina ile mapendo naye aje duniani hapa na aoneshe mapendo hiyo kwa watu wote bila ubaguzi na yesu aliitimiza maana baba anaitamani hivi aliitenda maana baba anatamani kuokoa watu watu basi ninaenda ninatimiza kazi na haiko mahadui zangu ambao wanapata ushindi uovu na, naomba usamee lakini haiko uovu iliopata ushindi lakini tu ninahakikisha okovu hii ninakuja kultwai kenye baba anawatolea wanadamu nikipata ushindi juu ya uovu yesu akutiliwa katika msari ya watumwa wakati alipotimiza mapenzi ya baba wake nani sa zingine mtanyelezea basi na utasema nini kuhusu misemo hii iliyoandikwa katika injili ya matayo kusura yake ya makumi mbili na sita na kumsari wa makumi tatu na tisa na muteswe ni pati mwakuwasomea yo tena na kisha yeye kufanya hatua kidogo mbele akajitupa pabuso bwake na akaomba hivi baba yangu na kama inawezekana kikombe iki kende mbali nami lakini isiwe mapenzi yangu lakini tu iwe mapenzi yako na yayo maanisha nini yesu alitamani tu kusema waziwazi wazi. ya kama mapenzi ya baba yangu ni kubwa kushindia ya mateso yangu mapenzi ya mungu yayo ilikuwa kubwa kushindia ya mateso yake kushindia ya kusulubishwa kwake wapendwa na kati ya mateso hiyi ambayo tunaishi na ya vitu ambavyo atuache kuviishi kila siku na kwa nafasi ya kazi tano takatifu hiyi eti nasi hatuwezi kusema kondokea nyumba zetu kila mmoja kama ukovu yangu ni kubwa kushindia mateso yangu ninawasi ndiyo tunaweza nasi kuisi katika huru na kweli kusema hiyo okovu yangu ni kubwa kushindia mateso yangu na hapa ninakumbuka kiapo cha udhabitisho cha watoto wetu siku ya baraka hii ya upekee wanafika basi mukumaliza kiapo hiki wakisema na kubaki waminifu kwako mpaka msiku yangu ya mwisho na eti tunaweza kuchukua ile mpango ya uhaki ya kubaki waminifu kwake mungu mpaka na msiku yetu ya mwisho amen takatifu, mateso, kusulubishwa kwa bwana wetu na kati ya maubiri na pia tena kati ya matayarisho yetu kwa ombi ya baba yetu kwa kitubio na kwa usame wa zambi kwa nini hii ya bwana maana tu maana mungu anawapenda watu wote na ni nani alipasha kuchukua miziko ya zambia wengine ni mpaka tu kwa mapendo ambayo bwana aliitimiza kwa mapenzi na kwa uhuru alifunga toleo ya uzima wake ili mtu mtenda zambi apewe haki haiko kupitia matendo yake lakini kupitia mapendo hii kupitia toleo hii iliyoonekana kupitia bwana wetu kwa ajili ya mmoja na mwingine na kwa sisi wote na kwa watu wote ni na wasi wote kwa nafasi hii tupate kutazamia toleo takatifu hii iliyotimizwa na bwana na eshima takatifu yenye kondokea chini ya nafsi yangu na ni basi kwa kukaa kimya kwa dakika moja tusimame juu na tuseme kwa moyo sala ambayo bwana wetu alitufundisha baba yetu uliye mbinguni jina lako litakaswe ufalme wako uje mapenzi yako yafanyike duniani kama uko mbinguni leo chakula chetu cha kila siku utusameye makosa yetu kama nasi tunavyowasameya waliotukosea usitwache kushindwa na vishawishi lakini utuokoe kwa yule muovu kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu Aata milele amen ninawatangazia abari njema la fura mujina la bwana wetu yesu kristo mwana wa mungu aliye mzima zambi zenu zote zimesamehewa amani ya mfufuliwa iwe pamoja nani baba wa fura baba wa mapendo mungu wa nema na wawema aksantisi ekuwa na mwisho mwaisiku ambamo tunasherekea na tunakumbuka ndani mwetu matoleo mateso ya bwana wetu yesu kristu tunatazama mapendo yake kwa jili ya sisi watenda zambi na ngapi mwenye uwezo yote unatupenda nasi tuliisemezea ndani mwetu ni kwa heshima takatifu tutatazama hii matoleo takatifu na kukuelezea aksanti kwa mapendo yako aksanti kwa kwendelea na kutupenda katika mateso yetu ambayo tunaishi nyakati izi na pia katika uzaifu wetu kule hatukuweza kuvumilia machungu yetu tuliondosha kinywani mwetu na tulikomalisha ndani mwetu misemo na mafikiri ambayo hayambatane oyo ayambatane na mapenzi yako utu na utu urehemu na tunapiga tena aksanti kwa matoleo ya yesu aksanti tena kwa usamei wa zambi aksanti baba kwa kututimizia mara tena nema hii ya upekee tunaombea kanisa yote mzima kwa... tunaombea kila ndugu na kila dada tunakumbuka hapa na tunabariki matoleo ya watoto wako ya watumishi wako ambao wanaendelea na kufunga katika nyakati ya magumu na kwa utajiri wabarikiwe tunamwombea muyatima na kwa upekee tunamwombea mjane tunaombea wote wenye kutesa kwa mwili hata wagonjwa tunawaombea wote wenye kupigwa na viliyo na tunagawanya mateso yawo na kristu yupo kristu yupo na kristu atakuwa mpaka ako tunaomba baba wa milele kwa ajili ya nchi na tunaomba pia kwa ajili ya amani baba wa milele tunaomba ili ututiye tena nguvu na uendelee na kutusaidia njiani humu inayotuongoza kwenye ushirika pamoja nawe na kwa upekee tunaomba kwa ajili ya ibada takatifu ambayo mtume wetu mkuu ataongoza siku ya mungu ijayo siku ya mungu ya pasaka fungua njia kwa mtumishi wako pahali ya safari na pia pahali ya matayarisho ya kumfatilia kwa mbali ni dunia mzima imehalikwa kwa kufuata kanisa zote za kiteritori na shirika zote la kanisa jipe la kitume tunakusii mwenye uwezo yote uwezeshe kufata kwa ibada hiyo na urusu watoto wako wapate mwa ile siku faraja na nguvu na umoja pia kati ya kanisa baba wa milele utatamani tena kubariki kwa upekee taifa la mungu katika shamba hii ya kazi msehemu ya kusini na mashariki ya tunakuomba utupatie tena mengi na mazuri kushindia tuliyoisema katika misemo katika ushirika kamili na yeye mtume wetu mkuu mwenye uwezo yote utukubali mujina la yesu mwana wako amen nema ya bwana yesu kristo mapendo ya mungu na ushirika wa roho mtakatifu viwe na nyinyi wote Amen. mean, aksanti tena kwa kuchukua nyakati yenu na kufuata ibada takatifu hii nani mulitoa nyakati yenu kwa kubaki katika ushirika na e bwana kupitia njia ya ibada takatifu hii aksanti tena aksanti kwa ombi zenu aksanti kulitowa ambako munako kuitimiza munabaki wenye kuwa kikisho hata nyumbani muna moyo yenye kumtazamia mungu na muna mioyo inaye watazamia wamoja na wengine mwendele katika atuwa hiyo naye mungu yupo na mungu ni mwenye wezo yote na kadiri molifata katika ombi yetu na kadiri tulikuwa benye kuisema siku ya mungu iliyobaki na siku mungu ya pasaka tutakuwa wote benye kuambatana na altari ya bwana na ni kwenye kutasimama mtume wetu mkuu jean-luc schneider na tutajibia kulingana na ukweli ya shamba letu la kazi mana yake na kwenye nawezekana kwa kufata mara moja mana yake kuifata kwa mara moja itatimilika lakini tutachukua wakati yetu yote na tumekwisha kuingia katika husiano na ofisi ya kidunia mzima ya kanisa ili tupate nasi nafasi ya kuwatwalia musiku moja, moja ibada takatifu hiyo ndugu wanaotumika pamoja nasi kwa hali ya ufundi wamekwisha kuwa tayari na watawatangazia kupitia mpaka njia moja moja hii nukta inayofaa pa shen gani mtafata anwani gani itakuwa ni wakati gani ambamo nyakati maneno yayo itatimilika kwetu msiangaike kemia tutawatangazia na kazi ya mlango kwa mlango itatimilika maana tunapashwa kusherekea kwenye karamu takatifu wakati tuingali na nafasi hii na wandugu wameu usikuwa na hiyo katika jimbo lao la kitume waitimize kwa furaha waitimize katika amani ya bwana mwenye uwezo yote atubariki na mwenye uwezo yote atuchunge nina wakumbusha wapendwa mungu anatupenda merci aksenti